Simama hapo mbele kabisa mwingine apate. Ya kwamba maadui tu wanakukalia kwa sababu huna nguvu. Jesus. Mwepo. Hallelujah. Hapa tunaitisha nguvu za kiroho. Mbwana. Tunaitisha nguvu ya kutikiza miamba ya shetani. Maadui. Maadui mko tabani. Kuja mbele kidogo wewe. Kuja mbele kidogo huyu mtu wako nyuma yako apate nafasi wewe akanyage madhabahu. Madhabahu inateteaga mtu. Nimekataa tuwe tunaomba hapa. Lakini unaenda kupigwa. Nakataa katika jina la Yesu. Anayepiga mtoto wako, yule malaika Mungu atalete kwako akampiga leo katika jina la Yesu. Yule anapiga shara yako, yule malaika ukibahatika upate huyu malaika leo. Kuna malaika anateteaga watu wa Mungu. Ukimpata leo, Mungu akupatie nguvu zake kwa jina la Yesu Kristo. Hebu tuimbe kidogo. Wewe Mungu tu wa bahari, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishi na kitu kingine. Haufananishi akaweze kushuka siku ya leo kwako. Mwenyezi Mungu akakupe nguvu ukatawale kwa maadui. Kule maadui walikuwa wanatawala, Mungu akupe uwezo siku ya leo.
ukaweze kutawala, ukawatawala adui zako wote kwa jina la Yesu Kristo. Neno mahali tulisema ilisema ya kwamba tunapewa nguvu, tunapewa uwezo. Baba Yesu Kristo mtakatifu, mtakatifu, wewe ni Bwana na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Naitisha uwezo na mamlaka ya Roho Mtakatifu mahali hapa. Naitisha nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa Bwana. Jehova Mungu wa majeshi, mfalme wa wafalme. Naitisha upako wa Roho Mtakatifu Bwana. Naitisha uwezo wa Roho Mtakatifu mahali hapa. Naitisha miujiza ya Roho Mtakatifu Baba. Jehova Mungu wa majeshi, Jehova Shema, wewe ni Mungu na zaidi yote hakuna mwingine kama wewe. Naomba Bwana wa mabwana ukatembelee kanisa lako. Tunahitaji kanisa liko na nguvu. Neno lako linasema kanisa litakuwa na nguvu kuliko kanisa la mwanzo. Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, ninaombea wale hawajaongea na timu ile wakaongee. Ninaombea wale hawana nguvu za maombi ukawajaze na nguvu za maombi. Ninaombea wale wanapigwa na nguvu za shetani ukawapatie nguvu Bwana dhidi ya hizo maagano kwa jina la Yesu Kristo, mfalme wa wafalme. Wewe ni Mungu mwenye uwezo wote na nguvu zote. Nimekuita Bwana wa mabwana siku ya leo, ukashuke Bwana na mafuta yako na upako wako. Jehova shuka Bwana wa mabwana, ninatubu dhambi na makosa za hawa watu. Inawezekana kuna mmoja alishirati, inawezekana kuna mtu mmoja anakunywa pombe, inawezekana kuna mtu wako na visirani, inawezekana kuna mtu Bwana amefanya dhambi ya kwamba malaika wako wanaweza kosa kushuka, neema yako inaweza kushuka. Nimetumbu dhambi zao na makosa, ili Bwana ukaweze kupata nafasi Bwana ya kuhudumia watoto hawa wako leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Jehova Bwana wa mabwana, kuna wale walifukiwa njia za maombi. Nimekuita Adonai siku ya leo, ukashuke Bwana wa mabwana. Jehova, wanaashiria upako wako na nguvu zako mahali hapa Baba. Upako ukishuka unavujaga nira, upako ukishuka unavujaga madhabahu, upako ukishuka unakatakata Bwana wa majeshi minyororo yote ya shetani kwa jina la Yesu wa Nazareti. Fuka macho yako, yani nakuombea ukiwa umeniangalia. Inua mikono yako mbele za Bwana, sema Bwana Yesu, inua mikono yako juu. Sioni mikono yako, sioni juu. Ambia Bwana, sema Bwana Yesu, nimekuja kwako, ninahitaji nguvu zako. Ukanipatie nguvu za kiroho, ukanipatie nguvu za kiroho, ukanipatie nguvu za kiroho. Bwana Yesu, nimefungua roho yangu ukaweze kuihudumia leo kwa jina la Yesu Kristo. Inawezekana maadui zangu huwa wananipiga kwa sababu sina nguvu za kiroho, lakini leo naomba malaika wakaweze kunishukia. Naweza, naomba nguvu zako zikaweze kunishukia. Naomba neema yako ikaweze kunishukia. Yes, yes, nimeona Roho wa Bwana ameshuka, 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 ameshuka kwa watu hapa. Ndio, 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 ndio. Wewe inua mikono yako juu kabisa. Watu wanafanyiwa kazi, watu wanafanyiwa kazi, watu wanafanyiwa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Watu wanafanyiwa kazi, watu wanafanyiwa kazi. Ndio, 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 ndio. Watu wanafanyiwa kazi. Yes, yes. Pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu, pokea nguvu. Hiyo, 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 hiyo. Pokea nguvu, pokea, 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 pokea. Hiyo, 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 hiyo. Hiyo kwako, hiyo kwako, hiyo kwako. Pokeeni wanaume, pokeeni hapo, pokeeni hapo, pokeeni hapo, pokeeni hapo. Oh yes, yes. Watu wajazwe, watu wajazwe. Malaika wa Bwana, leta nguvu, leta nguvu, leta nguvu, leta nguvu. Chukua upako, inua mikono juu. Anointing of the blood of Jesus. Pokea, pokea. Anointing of the blood of Jesus. Pokea anointing, anointing, anointing. Maadui zako hawatawahi kuweza tena, hawatawahi kuweza tena. Kufu, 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 kufu. Jesus, inua mikono yako juu, inua mikono yako juu. Simama, simama, yuko hapa, simama,
simama. Gaidare keti nawe, tarugama. Tarugama na higa. Tarugama na wakini. Oh Jesus, gani ya upidi ametetemeka. Roho Mtakatifu akikuja, anafanyaga hiyo kazi. Misiki inatetemesha kwa, inua mikono yako juu hapa. Agaria, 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 agaria tako wanaume. Agaria, agaria, hiyo kazi ya Bwana sasa. Mungu anaifanya mwenyewe, Mungu anaifanya mwenyewe hapa. Mungu anaifanya mwenyewe, watu wanawekwa kitu ndani yao. Watu wanawekwa kitu, yes, yes. Kule maadui walikuweka, Bwana anakutoa huko. Jesus, haya, haya. Roho wa Bwana, roho wa Bwana, roho wa Bwana. Naitisha malaika wa kivita. Hebu simama, nikutishie malaika wa kivita. Mikaya, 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 Mikaya. Malaika Mikaeli wa kivita. Na kuita kwa hawa watu waliye kwa vita, inua, inua mikono yako. Wewe simama huko katika tume usikanyangwe. Nani yule yako hapo chini, simama wewe. Piga hatua kuja mbele kidogo. Huyo mwingine apate nafasi. Simama wewe.